Pumbavu wewe. Siku ya tatu leo hujaniletea hiyo simu. Na unajua fika hiyo simu ina picha zangu za utupu, eh? Ulinyadi ndani ya masaa 6. Simu iko wapi? Vipi? Kia mzee. Udogo kaiba, hapa karibu uko nyuma. Hapa tulipo tunampeleka kwa ajili ya raia kwa ajili ya kumuua. Eh? Ukamuue? Eh. Wewe. Umesikia wapi binadamu kumuua binadamu mwenzie? Wewe mzee vipi? Yaani mtu kaiba afu tumuache? Huyu tunaenda kumuua. Nisikilize kijana. Kitabu kinasema mwizi akiiba akatwe mkono wa kulia. Akirudia tena kama asikii akatwe mkono wa kushoto. Au sio ndugu yangu? Swadaka. Yaani umenyoosha maelezo mle mle hujakosea shekhe. Mkateni mkono. Wewe ndio na simu mwanangu. Au unasemaje mwanetu? Baridi. Wewe vipi? Eh? Wewe mshamba tujaje kuza sura hapa. Tupe chetu tutembee. Kafanya nini? Oh, sikiliza mzee. Huyo ndio mchanga na kamari. Afu dakika mwisho tumemla, au sio? Kaika tambo mbele. Afu tambo lenyewe tukuja tumemla. Hataki kutoa tambo anakimbia. Oh, abaria, tuge tambo tujichekeche mapema. Tuje kuza sura hapa mwanangu, au sio? Oh, achekeche mapema. Wewe. Umecheza kamari? Mimi sijacheza kamari. Nakwambia gani nini habari za kucheza kamari? Eh? Wewe, toa tambo mapema babu. Wewe chekecha wewe, shamba ni nwe mtoto. Sasa sikia. Kama umecheza kamari na umeliwa, umeweka mbele simu. Wape simu yao. Alafu mimi na wewe tutajuana hapa. Pumbavu. Kwa chumba nini nyinyi? Singeroje kukukili mbele ya mshua wako. Kwani baba? Uwe pa kutije usule chawa. Unasemaje wewe? Naona anadai sana. Pumbavu. Kumbe ndio ibaga ile simu ile? Simu. Na ndio unaumiza mguu. Malangu. Allah. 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 Nisikilizeni. Makosa mlioyafanya ni haya mawili. Kuja kuleta umamba nyumbani kwangu na kuondoka na hiyo simu. Sasa kama muhitaji fujo, nipeni simu. Niondoke nayo na nyinyi muondoke tuachane kwa amani. Au la, kama kuna mtu yote anajiamini, anajiona yeye kidume. Baba, tulia. Tusifike huko, tusifike huko, tusifike huko, tusifike huko mzee. Simu hii hapa. Wachumba nyinyi. Simu ulikuwa unahitaji hapa hii. Mimi nitashamalizana. Kama ukitokea na kazi nyingine, nitakutafuta.
Ile simu uko hapo natafuta hii hapa nimekuletea. Hey, kweli ndo nimeamini mtoto wa nyoka ni nyoka. Hii ndo like father like son. Au nimekosea baba kuiba? Nimejizaa mwenyewe. Mambo vipi mwanafamilia wa Doko? I hope uko sawa. Pia nichukue muda huu kuwaomba samahani sana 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 kwa kutokupost kwa muda mrefu sana kutokana na changamoto za kazi. Mwisho wa kazi hii ya like father like son ni mwanzo wa kazi zingine mzuri zaidi zinazokuja zenye ubora na quality kubwa. Pia niwashukuru kwa kunisupport kwa muda mrefu sana. Bila nyinyi mimi si kitu chochote. Niseme asanteni sana, Mungu awabariki, awape uzima wa milele. Amen. Action. Kani baba, ulaweza kutige usu ule chawa. Unasemaje? Naona anadai sana. Pumbavu. Kumbe wewe ndio twende. Pumbavu. Kumbe ndio ibaga ile simu ile. Na ndio unaumiza mguu. Simu gani? Ha! Twende tena. Hapo hapo. Action. Kama langu nyoko we mapalayo ukiunganisha kwa wakati mmoja uweza kupata tako.